ikiwa ni miaka mitano kabla ya lengo, ambapo dira ya maendeleo ya taifa hilo la Afrika Mashariki inaonyesha taifa hilo lingefika kiwango hicho mwaka 2025. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan anaarifu iwapo wananchi wa taifa hilo wanahisi kwamba sehemu ya hatua hiyo. Utawapata wanawake wachache kama Bi Amina Selemani hapa jijini Dar es Salaam. Anaiweka chakula mezani kila siku kutokana na kipato cha jasho lake. Ni mmiliki wa bustani hii ya maua. Lakini taifa lake Tanzania kupiga hatua ya uchumi wa kati kwake binafsi bado ni nadharia. Lakini kwa sasa, kwa sisi wafanya biashara bado ni changamoto. Kwa sababu pesa naona bado inakuwa ngumu. Hali inazidi kuwa ngumu kwa sisi wafanya biashara. Maana unaweza ukafanya biashara labda kwa mwezi usiuze tena ndani ya miezi miwili au mitatu. Kwa hiyo changamoto inakuwa bado. Tanzania chini ya utawala wa Rais Daktari John Pombe Magufuli imetangazwa kuingia uchumi wa kati miaka mitano kabla lengo. Mheshimiwa Spika, hotuba nyingi za Rais Magufuli zinaelezea mafanikio haya ya juu kabisa ya maendeleo. Ripoti inayohusika na tafiti za kupunguza umaskini inatafsiri sahihi ya Tanzania kama taifa la uchumi wa kati. Tanzania iliweza kufika uchumi wa kati mwaka huu mwezi Julai, ambao ilitangazwa na World Bank kuwa katika nchi ambazo kwenye uchumi wa kati wa chini. Maana ya kufika uchumi wa kati wa chini ni kwamba nchi sasa wastani wa pato la Tanzania ni wastani wa dola zaidi ya 1026 tangu siku ambayo ilitangazwa. Maana yake ni kwamba ukiangalia bidhaa na huduma za nchi zilizozalishwa Tanzania kila mwaka, ukigawanya kwa idadi ya watu, kila mmoja anapata wastani wa dola 1026. Hiyo ndio maana ya kuwa kwenye uchumi wa kati wa chini. Kwa hiyo nchi zote ambazo zina wastani wa pato la mwananchi wake ambalo ni chini ya dola 1026, yani 1025 kushuka chini, hao wako kwenye uchumi wa chini. Lakini mtazamo wa Tanzania wengi wa kipato cha chini haupishani sana na mtazamo alionao Bi Amina. Ugumu wa maisha ndani ya taifa la uchumi wa kati. Ingawa wataalamu wanabainisha kuwa ni swala la muda tu, zitafika nyakati jamii ya Kitanzania itahisi kuwa sehemu ya mafanikio haya ya kihistoria. Wengi wanalalamika kwamba hawajafika kwenye wanasikia tu kwamba Tanzania imefika kwenye uchumi wa kati, lakini hawajaguswa moja kwa moja. Ni kulingana na miradi ambayo serikali imewekeza. Mathalan, sasa hivi serikali imewekeza kwenye madaraja makubwa, imewekeza kwenye miradi mikubwa kama reli ya kati, kuna miradi mikubwa kama bwawa la Mwalimu Nyerere. Ni miradi ambayo matokeo yake unaweza usione moja kwa moja kwa mtu wa kawaida, lakini ni miradi ambayo kipindi kifupi kijacho kila mtu atakuwa anaanza kujisikia matokeo yake. Wakati ukisubiriwa muda wa kila mmoja kuhisi athari za uchumi wa kati, Bi Amina hana budi kukaza mkanda ili kuifikia siku njema iliyo mbele yake. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam. Na viongozi wa kidini wakiongozwa na maaskofu